Unanisa nini bwana ndugu yangu? Ah, karibu karibu Sokoro. Hey, kumbe ni wewe. Ndugu yangu bwana, habari ya masiku? Sasa masiku aje na umekuwa tu hapa jana Sokoro. Si sasa unajua hiyo siku ni nyundo. Unajua siku hizi siku moja ni kama siku tatu si, imejaa sana pamoja. Umesema kweli. Mimi nakwambia. Mama kesho hako na chama. Sijui ya kanisa ama sijaelewa vizuri. Nimeingia nimekongana na list. Ni kama ile ya cold. Ndugu yangu, wewe hukuenda sura ya economics. Ah! Uchanja ni hivi baba. Hapa unaangalia hivi. Hii sukari toa. Masiwa toa. Baking powder toa. Mafuta ya mandazi toa. Unga ya mandazi toa. Majani chai toa. Na sasa watu kule ni relax baba. Relax. Nijanue. Wacha nikuchanue. Unachua ile kitu inaitwanga ya chuiskora. Chuiskora. Tulikula kitu. Tulikula kitu. Wacha na super deep. Kuna ingine ile ya squeeze ile moto moto. Aha. Iye nyododo na lita moyo kakitoko hivyo. Si watoto. Ni watu wanaweka ngo manene lita 3 na chukua nini? Nataka kuniambia ndugu yangu iko watoto wanaunda juice. Nimejua. Hiyo ni soda. Sasa unanunua juice cola. Juice cola ni shilingi ngapi? 5. 5. Nunua ngapi? 4. 4. Hiyo inakuja shilingi ngapi? 20. 20 unachua itatoa vikombe ngapi? Kama moja inatoa 16. Watu watakunywa mpaka wawache. Watuogelea ndani. Alafu hii vitu ingine yote wacha. Nunua hii kitu inaitwa manyabwari. Manyabwari ndo gani sasa mbona umeanza kuleta tena kikisi nani? Hivi asitamu. Changanya na mandisi kidogo kidogo yani unaifanyia uchanja kidogo.